You're listening to Blue Radio, bringing the vibe. If you're touching base with us, message is loud and clear. Gen Z, ndio dawa ya washenzi, and in the building right here, right now, is Malek Kipta along, Harin the DJ, and of course, we had promised you, man. Coming up in this hour, we're going to be having our first guest in the building. I'm going to give him the chance to tell us Mona Jenzini Dawa ya Washenzi and what is the inspiration behind this song. Good morning, my brother. Yeah, man, good morning. Uko fiti? Niko sasa. Alright, alright. So, what are you tuanzia hapo? Hapo kwa Dawa ya Washenzi. Eh, hapo kwa Dawa ya Washenzi. What was the inspiration behind the track? Unajua sisi sasa ni millennials, no? Na ukiangalia Gen Z, ni watu ambao sana sana waogopi kitaka kufanya jambo lao, wanafanya tu, hawana violence nini. So katika seme tu maandamano ambayo tumeshuhudia tangu nizaliwe mimi, ya Gen Z ikawa tofauti sana. Sasa ndio maana nikaona hiyo ndio dawa ya washenzi. Maana tuliona ministers wote walirudi darasani wote. Wada ilirudi kidato, eh? So, juu ya Gen Z. Yeah, na watumii nguvu sana. Wao zao tu, wanasema wanataka hivi, nani hivo. Na wakikuja, wamekuja. Lakini sasa sisi kidogo, millennium, sasa tulikuwa tunakuja, lakini sasa hawa wakija sisi tunasepa. Hawa hawana mambo za kusepa wala nini. Wanasimama, wana stand up for their right, eh? Kidogo nikaona, wanapigania future. Sio wao. Maana mtu ameacha baba na mama nyumbani lakini amekuja kupigania future. Yeye na future. Which means hata yeye akiondoka lakini ana ndoto wanaobaki waishi salama. Nikaona Gen Z. Yeah. All right. Nakuwa nzuri tena sana. Jana tumeanza from the top, eh? Hata tujianza vizuri, but let's rewind it. Of course, kuna wale ambao wakufahamu, kuna wale ambao leo ndio siku ya kwanza wanasikiza mziki wako. For the first time they get to experience it, you know, to hear it. Ningependa tu tuanzie hapo. Kwa majina ni nani? Muziki ulianza wapi? Tupatie tu historia kidogo ndio tusonge mbele. Kwanza kabisa, nishukuru Blue Vibes Radio kwa radio ya kwanza Mombasa kufanya interview yenye nimejisikia, maana nimefanya sana kazi tangu 2016. Na kazi zangu ni nzuri. Mimi naamini ni nzuri, nina fans, natembea huku nje. Kazi ni nzuri, lakini sasa imekuwa vigumu sana hapa Mombasa kupata radio ambayo inaweza kunikaribisha wasikize kazi zangu. Natuma hakuna feedback. So DJ ni mtu ambaye tumejuana tena naye tangu kitambo. Sasa yeye huwa anaangalia kazi zangu. So pia yeye namshukuru tena. Ana roho nzuri. Kwa majina anajulikana kama Renson Bosco. Jina la usanii ni Bismart. Na Bismart nilipata kutoka kwa hiyo Bosco. Mimi ni fundi. Before nifanye mambo mengine nilikuwa natengeneza viti, sofa set nini. Sasa nilikuwa na Bismart. B Smart workshop. Umeona? B Smart workshop, unaona? So watu wakaniambia unatengeneza vitu vizuri mwenyewe kwa Smart, sasa ikakuwa ni Bismart. Sasa from B Smart ikakuwa ni niongeze tu I. Bismart. Sasa hata nikubali nikatai inaitwa nani? So niliitwa Bismart before nikuwe msanii. So nikatoka nikaenda Uganda, nikakaa Uganda kama miaka mitano. Sasa nikiwa Uganda, kuna siku Kamilion alikuwa ana perform. So kataka mtu mwenye before perform kama kuna mtu anaweza imba song ya Kamilion kwa Kiswahili, na kule Uganda Kiswahili ni kigumu. Ni kigumu so, sana. Kimchezo mchezo tu, lakini nilikuwa napenda urasa rasta, kuimba imba usanisani, bling, lakini ndio nitakuwa msanii sina. Au na hiyo sayo. So, nilikuwa nacheza sana nyimbo za Lucky Dube. So, nikaingia stage, nikaimba ile, wacha kulia, shida za dunia. Kapige mzuri watu wakashangaa. Sasa nilivyotoka hapo, nilikuwa nimebaki na wiki mbili, nikakuja Kenya. Nilipokuja huku, nikaandika song yangu ya Respect a Woman. Hata iko pale YouTube, nikaimba hiyo kidogo, nikakuta watu wameipe. Watu wameipenda. Sasa katika kutafuta maproducer, unajua tunapitia mengi wasanii, sio vizuri kutajataja. So nilikuwa naenda sometimes unapata producer anakufanyia nyimbo unamlipa, afanye master na chochote. Sasa ukitoka pale wewe umeimba wewe unaipenda, lakini ukipelekea DJ anakuambia sauti hakuna master, kuna nini beat na nini ziko? Haziko sawa. Na hapo nilifanya nyimbo karibu karibu 27. Zote zikawa zero. So nika
nikajikaza pole pole. Sasa nyimbo yangu ya kwanza ndio ikubalike. Mhm. Imekuwa 2017 na song ilikuwa ni Mr. Politician. Mhm. Wanasiasa iko pale YouTube, kupokelewa vizuri. Hebu hold it kidogo. Hapo Mr. Politician ni kuhusu nini? Unajua sahi Kenya. Kuhusu siasa na vile wanatudanganya then after 5 years. Mm-hmm. You promise better life. Eh? Alafu sasa wakirudi 5 years. Mhm. After 5 years, yani tunaona 5 years imebaki kama like 6 months. Two elections. Uh-huh. Sasa wanakuambia kitu watafanya sasa wakienda sasa. Uh-huh. Of which hiyo 5 imeisha. Uh-huh. Alafu tunawapatia tena. Uh-huh. Wanasepa. Uh-huh. Tunateseka kweli kama ni njia tunakuwa na hakuna barabara nini, lakini wao wakija. Uh-huh. Wanajua tu hao tukiwadunga kama 500 pesa mingi. 100, 150 wanatupigia kura tukae. So nikajaribu kuimba kidogo, watu wakichagua mtu waangalie wanachagua nani, wasifate kitu kama chama wala nini, waangalie mtu ambaye atawafanyia tafanyia kazi ya. Nikaimba hiyo Mr. Politician, then kuna disabilities not inability. Mm-hmm. Waweza pata wewe uko sawa, lakini kuna mtu wa mahali yako na disability. Mm-hmm. Bidii yake haifanani na wewe, labda ana mguu mmoja amezaliwa, kwa wale wenye wamezaliwa hivyo, acha mwenye alipata matatizo akiwa. So kama yeye anaweza fanya hivyo, wewe mwenye umezaliwa tu vizuri, mbona unaombaomba? Mm-hmm. At least do something upate. Sasa nikapata watu wameanza kunikubali, lakini sasa ikakuwa tena changamoto. Mm-hmm. Naishi Mombasa. Mm-hmm. Mombasa ni Kiswahili, sio sana sana Kiingereza. Nyimbo zangu zinachapa sana Nairobi kwa huko ndio reggae nakubalika ya Mombasa naye. Ndio nikaenda tena Tanzania. Mm-hmm. 2018 sasa. Hii ndio ilikuwa time yangu ya kwanza kwenda Tanzania, nikafanya mambo sawa, song ya kujirusha track club. Nikafanya na Dama, zikapokelewa vizuri kila sehemu, lakini bado hapo Mombasa bado haijapenya. Si ati hata kupenya. Uh-huh. Hao wenye wanafaa kunisaidia labda majirani labda nini, sasa wananipigia ngumu, sinaelewa. Yeah, nisisikike. So nikapata chance. Uh-huh. Pale ya Mama Ngina nikafanya show na song moja hivi. Uh-huh. Kulikuwa na wasanii wengi walikuwa wamefanya tu show. Uh-huh. Lakini sasa mimi nilipoingia stage mafans walifurahi sana. Uh-huh. So kulikuwa na watu kama wawili ambao sitawataja kwa sikuwa nimepitia kwao. Ndio niende kwa stage. Ndio uende kwa stage. Mimi naona bahati yangu inakuwa kwa DJ. Kwanza hata huyu ndio amefanya nimekuja hapa. Na pale alikuwa DJ ndio alifanya nikaingia. Ndio kaingia. Leta nyimbo zako nisikie. After mtu fulani kunisukuma chini. Uh-huh. Aliposikiza tu mbili hata kumaliza dakika niambia kama. Huyu akitoka stage unaingia wewe. So kuna msanii fulani wa Malindi alikuwa ameingia hapo amepiga hip hop zake, watu wanamwangalia tu. Nilipoingia stage hivi, hiyo video bado ukiangalia, utadhani mimi ndio nilikuwa nimealikwa. Kama main artist. Eh. Sasa wale watu waliona, na mimi sitaogopa kusema lakini siwataji. Mm. Waliona wakasikia vibaya, mbona sijapitia kwa? Hujapitia kwa. Sasa kama walisema huyu Mombasa ataishi tu. Kuimba aenda imemba. Bro. Na nyimbo ukisikiza utapenda, lakini sasa Vibes Radio ndio imekuwa sasa kama nyumbani. Mm-hmm. Blue Vibes hiyo. Kwa sababu redio zingine ziko. Mm-hmm. Lakini nazisikia tu. Sasa mimi Mombasa nimeichukulia kama bedroom. Uh-huh. Ni place ya kula. Place ya kulala. Uamke wewe unafanya mambo place ingi? Mambo kwingine. Mm. So juzi nimekuwa Bongo, nimefanya kazi fulani ya drama. Mm-hmm. Na hiyo Gen Z nimefanya huko. Mm-hmm. Na collab ambayo tena inatoka tarehe 15 mwezi huu ambayo ni siku yangu ya birthday. Mm-hmm. Nimeifanya iwe zawadi kwa mfanzi wangu, kwa hao wananisupport sana. Wanakusupport sana ya. Nimefanya interviews kule, kazi inakubalika. Nyimbo yangu imekuwa number 13 kwa top 20. Mm-hmm. Kwa TV juzi. Okay. Na bado wanacheza. So nashukuru Mungu. Vibes wamenikaribisha kama home. Mm-hmm. Na tutaendelea kufanya kazi pamoja. All right. Inakuwa nzuri tena sana. If you are looking in or touching base with us, we have Bismart in the building. What a journey. What a history, man. So, remember we're going on a short musical break. Nataka Harry the DJ atubariki hapo hivyo na track mbili tatu kwanza. Alafu tukirejea, want to talk about business in the world of music. Bismart is of course a business person. Je, hii ulingo wa biashara na mziki anaupata vipi? Tutakuwa tukiregea na hayo mazungumzo. Stick around, remember www.blueradio.co.ke is where you can find us this particular morning. 8:27 in the morning. Good morning. Oh yes, inakuwa nzuri tena sana. 8:33 in the morning. If you are touching base, kama ndio unasogea karibu kwa radio yako, ongeza sauti kwa sababu The Breakfast of Champions is live and direct. On this other side, Mala Kipto, Harin the DJ on the decks. And of course, man, our fantastic guest, Bismart.
Yeah, is in the building. Yeah, let me get that correctly because Babu is very, very important. Now, if you are joining us, we want to get into a little bit of business and music. Yeah? Mara mingi, when you meet an artist, kutana na msanii, yeye anajua ni kuingia studio, kutoa mziki, kuiweka YouTube ama Spotify ama Boomplay, na hapo ndio kazi imeishia. Sawa sawa. Kuna ile sasa aspect ya biashara ndani ya mziki. Na kwa sababu uko na ile roots ya a businessman, ningependa tuanze tu hapo. How have you find, you know, business ile side ya sasa mziki, ya biashara katika mziki umeipata vipi? Kusema ukweli, mziki ni safari ambayo ina vituko vingi sana. Na lazima ujitume. So kama kuna mtu nje huko anatamani afanye mziki, one, unafaa ujitegemee wewe mwenyewe. Apart from hizi vitu zingine, maana ukisema niko na manager ama nani nani, hawa watu wanaweza fika mahali wanachokosa mziki. Ni bidii, alafu pia ni biashara ambayo unaweza kuinvest in kwa miaka mingi ndio kulipe. Because ukiona in most cases watu wenye wamefanya muziki tu, kama umetoa nyimbo moja ama ya pili alafu ka hit, uanga wanapotea kwa game haraka sana. Kwa nini? Yeye hajajua hiyo safari ya muziki imekuwa vipi. Yeye ametoka tu hivyo na ameingia kwa nini? Alafu sasa watu wamempokelea, anaanza kupokea hela alafu anaona maisha ni mazuri. Maisha ni mazuri. Alafu baadaye anasahau fulani andika mashairi fulani mazuri, niendelee na. Sasa kuna watu kama sasa mimi, sitaki kusema wengine, ambao tumefanya wafanye biashara. Lakini sasa ukipata pesa kwa sehemu nyingine, kwa hustle yako, unaweka kwa muziki ambao hujaanza kulipa. Lakini unaamini kuwa siku moja italipa. So muziki ni biashara ambayo inahitaji uvumilivu sana. Alafu ujitume. Utoe bila kufanya nini? Kuchoka. So ile consistency ambayo watu wanasema ukitoa leo usiseme ati nangoja miezi sita ama mwaka moja ndio nitoe tena. Toa tena na kama, tena kama na tena. Mimi. Sasa sasa hii na channel mbili. Kuna Bismart Kenya ambayo ni ya kitambo na kuna Bismart Official. Kwa nini nimeweka Bismart Official? Hii ya kwanza nini, password zilikata. Nimejaribu kutumia njia zote na kuna video huko. Nikaachana. Lakini juu nataka kuendelea, basi na huko walikuwa wameanza kumonetize. Sasa hiyo channel nimeachana nayo. Hii Bismart Official iko na nyimbo tatu pekee yake ambayo collab itakuwa tarehe 15. Okay. Na tena hapo. So unaona, after nime struggle miaka yote, mwaka huu tu like 4 months ago password zilikata. Then nilikuwa na hizi nyimbo. Jomi huwa nafanya nyimbo na nyimbo mingi. Sieti na nyimbo moja hapa natoa na nyimbo mingi ambazo ni nzuri na zieka tu. Sasa hata hii yenye nimetoa sasa hii iko na 1 year plus. So niliona labda ni Mungu. Mimi kwangu mimi niona Mungu kanifungia huko nifungue. Ufungue kwa yeye. So nimefungua na ndio hii unaona nyimbo iko na siku kama 13 na iko na 41,000 views plus. Wow. On that kwa in 13 days. Aha. Na ni kitu ambacho hakijatokea cause nyimbo yangu kwa ile channel nyingine niko na views mingi sana. And nilifanya na 250,000 video. Iko na 15,000 views. Hii miaka yote sijui vipi. Lakini hii nimeangalia 13 days iko na 41. Sasa hata imenipa nguvu zaidi za kufanya kazi zingine. Kazi zingine. So muziki ni biashara ambayo inahitaji uvumilivu. Yeah, kuna siku moja tu Mungu atakuguza mkono. Alafu zile pesa uliinvest hapo zote unaweza ukazipata hata kwa siku. Hata kwa siku moja. Yeah. Au sasa inakuwa nzuri tena sana. Unajua off air tulikuwa tunaongelea kuhusu kupenya kwa mziki pwani na kupenya kwa mziki in general. Eh? Na tukiangalia venye branding ya Kenya ipo na branding ya Tanzania kuna tofauti kubwa sana. Na umetembea, you know, umetembea Afrika Mashariki, umetembea Kenya, umetembea Uganda, Tanzania. Ni nini ambayo Kenya hatufanyi ambayo inalegeza mziki wetu kuenea sana? Especially kwa wale ambao ndi wanaanza na wale ambao washaanza na wanajaribu kufika kiwango fulani. Kwanza kabisa nikirudi hapa Kenya kabla niende nje, problem yetu ya Kenya sana sana kubwa sisi kama wasanii inakuja kwa watangazaji. Kwa mfano wewe ni rafiki yangu, umenionyesha njia kwenye radio fulani, alafu tuwe na tofauti fulani, wewe ndio utakuja tena unifungie. Umeona sasa? Yeah. Sasa ukinifungia na unaambia na mwenzako kwa sababu mnajua anajuana. Sasa unapata mimi nafanya kazi nzuri lakini juu mimi nilikukosea,
wewe umenifungia, unaambia mwenzako ananifungia. Sasa nakuwa mimi nafanya kazi tu, lakini nimefungi. Umefungiwa wewe. Ndio tulikuwa na difference na wewe. Yeah. Na kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna baadhi ya media kwa sisi taja ambao wana base sana kucheza 90% ya vitu vya nje. Kuliko vitu vya ndani. Na sio kwamba hatuna wasanii wazuri. Kuna wasanii wazuri hawachezwi. Lakini kuna wasanii wenye wanajulikana ambao wanachezwa. Sasa hawa wazuri sasa hata njia ndio wapite ndio waonyesha hawa mafanzi wa Kenya tuko na vitu kama hivyo venye mnatafuta nje hatupati nafasi. Hapati nafasi ya. Cha pili sasa ukivuka border uende kama Tanzania because mimi najulikana sana huko. Nimeenda sana mpaka nimekuwa kama mwenyeji. Mkao mwenyeji ya. Ukienda kwa producer anachukulia hiyo kazi umempatia kama kazi yake. Yaani anaifanya ili apate kazi nyingine. Kazi kama hiyo siku nyingine. Ndio imuuze yani. Yeah. Ukienda kwa huyu wa kushoot video, anafanya kazi, ionekane huko nje, anafanya kazi nzuri. Ndiyo umetoa hela mingi. Hela zao ni mingi kushinda hata za hapa. Lakini ukisha mpatia pesa, anafanya kazi. Kwa mfano nirudi tu nyuma. Na video yangu ya Dama, achana na drama, Dama, nilipa pesa. Video ikashutiwa ikaisha. Sinafaa nipewe kesho. Leo nani ananipigia simu ananiambia, hizo vitu zilipotea, sijui ziliungua. Tunafaa tushuti tena. Allah. Can imagine. Sasa tena sasa unajua kushuti tena ni gharama nyingine. Ni gharama ya. Sasa unaingia tena kwa mfuko tena nusu ya hizo pesa ulikuwa unaenda. Sasa usitarajie atakufanyia kitu kizuri ambacho ulikuwa unataka wewe. Because si alikuwa ashafanya. Yeah. Sasa alikuja akaguza tu akafanya hiyo nini haikuwa nzuri. So baadhi ya watu hapa Kenya wanafanya kazi vile wao wanataka. Sio vile wewe unataka kama vile mafanzi wanataka. Lakini ukivuka boda ukienda Tanzania, sio unawasifia tu. Wewe mkishaelewana hichi kitu utanipa pesa fulani. Yeye anachukulia ile kama ni kazi yake, anataka akufanyie kazi nzuri, uridhika na pesa za? Na pesa zako. Alafu anakufanyia kitu international. Tanzania kikubalike, ukirudi Kenya kikubalike na dunia nzima. Na dunia nzima. Sasa unapata kuna vitu ambavyo wao wanavifanya, Kenya tunafeli. So muziki wetu ukisikiza nyimbo ya Kenya na ya Tanzania tayari tu. Kuna dofauti. Hata mtu hajaanza kuimba, already unajua hii nyimbo nitaisikiza. Umeona? Uh-huh. So inafaa warudi chini wakae. Hata wasikopi, yani wao wafanye kazi zao nzuri, lakini zikubalike wapi? Hapa. Unaweza pata song imetrend hapa, na hiyo song iwezi chezwa Tanzania. Iwezi chezwa kwingine. Sio kwamba eti nyimbo mbaya, lakini vitu ambavyo vinaimbwa na kule na kwa tofauti. Yeah. So hapa wanachukulia muziki tu kama kitu cha kawaida, lakini wanachukulia kama kazi kule, afu ni talent, wanaona kama yani wewe umetegemea hapo kufanya kazi nzuri uridhike. Na ukienda studio kama hujui kuimba, tena hapo labda utapata watu kukusaidia makwambia, "Hey bro, hii si nzuri." Lakini hapa tofauti na hapa, wewe ukienda studio producer anataka nini? Anataka pesa. So wewe utaimba tu vitu vyako, yeye ananyamaza, anakurekodia alafu anakuambia haya. Nyimbo yako atafanya master atakupa siku fulani. Utafurahi because wewe ni msanii, umeisikiza wewe. Lakini huko nje kuna watu ambao waisikize, producers ndio ma DJ wasikize ndio wacheze. DJ ukiona DJ amekubali kucheza nyimbo, huyo DJ amesomea kazi yake. Akikubali kucheza, kazi yako ni nzuri. Lakini kuambia, "Hey bro, hii hapa kuna kitu inavofanya." Sasa tena wasanii upcoming muwe watu wa kusikiza maneno. Ukiona DJ amekwambia, "Bro, sio kwamba una talent, but hii nyimbo yako kidogo kuna vitu inakosekana." Alafu tukijaribu kuangalia majirani kama Tanzania, Rwanda, kuna ile support serikali inapeana. Kama Harmonize akitoa mziki wake, unaona Samia Suluhu rais anaenda ku launch pale. Ikifika hapa hivi nyumbani, mara mingi MCSK ama sijui ni nani ambao wanafaa kuwapea nyinyi mapeni. Inakuwa issue mnavurutana, saa zingine pesa ziwafikie. Wale wanafiki wote. Mimi sitaki kuwaficha. Unaona mimi sasa hata sijalipwa muda mrefu sana. Kwa nini? Nyimbo zinachezwa, lakini ikifika time ya kulipa, sometimes ulipe 3000 na za kutolea, sometimes 2000 na za kutolea. Yaani hiyo pesa vizuri. Na nyimbo zinachezwa? Na nyimbo zinachezwa. Sasa hawa wanatusupport sana time ya election. Akijua acha ni support huyu, mtapata kura kama 5000 hapo. Lakini wale anakuja kumsupport mtu wao ndio nje tena wamsupport. Sasa president hata anakuja kwa event yako. Lakini hapa they can only do that kama in time of election. Kuna kitu anataka imsaidie yeye baadaye. Kama kuna hicho kitu, uwezi waona.
Hata unaweza fungiwa tu nyimbo kwa sababu wewe ulisupport mtu fulani. Na wewe ni msanii ulisupport mtu fulani. Na mwenye yako kwa kiti ni mtu mwingine. Mtu mwingine. Sasa wewe sasa utaperform hapa. Endo perform kule ule mwingine. Lakini hapa tuna wivu, tuna chuki na ukabila. Haya, tofauti na hivyo. Unaweza pata mimi na nyimbo nzuri sana. Lakini msanii ametoka nje, juu nyimbo yake imetrend maybe TikTok kama wapi. Sasa tumekuja interview sasa kwa mahali fulani. Yeye anapokelewa kistar. Wewe unapokelewa kawaida. Tuyaache hayo. Show iwe hapa Mama Ngina. Msanii fulani kaitwa kutoka Bongo, yeye amelipwa milioni. Bismart kutoka Kenya aende pale, hata amelipwa 1500 lakini amepewa 30, hii 20 hata ionekane. Hii 20 hata iona tena. Lakini pale yeye ndio amefurahisha nini? Mafans. Lakini huyu wainja huyu, Uni Chocolate amepiga piga tu kidogo, si amemaliza. Anafaa aende tena show nyingine huko yenye amelipwa milioni mo. Milioni mo. So at least waangalie. Hii event iko, yani maoni yangu tu, hii event iko Mombasa. Mombasa ni Kenya. Huu msanii ametoka maybe Tanzania, Uganda ama wapi. Sasa Bismart na huyu msanii wataenda kuperform. At least, ani at least hata kama wanataka wamdhulumu, wamdhulumu yani in a way that ataelewa mwenye. Huyu apate 60%, huyu hata akipata 40%. Sima, yeah. Kama huyu apate milioni, huyu Bismart mpatieni hata 300,000 wamsema lakini. Kwanza akipata shida mtamchangia. Lakini mkimlipa hivyo akipata shida hamwezi mchangia. Hamwezi mchangia. Hamwezi mchangia, atajitegemea mwenye. Yeah, so hiyo tofauti yenye tukona wivu, hatuna mapenzi, alafu tuna ukabila. All right. Naona yangu hari in the DJ umekaribia mikrofoni yako. Sijui kuna swali. Mimi siku zote nasema bro. Industry ya Mombasa sana inanihusu. Kabisa. Mimi I think Bismart amenipigia simu mingi sana bro. Paka sometimes niko kazi. Anapigia nga. So I think juzi ninipigia likuwa niko Malindi. Sijalala almost kama siku nne. Yani kazi juu ya kazi. But mimi nikiona hivyo na feel yes msanii anataka hii kitu. So swali tu. Niko na kama maswali mawili hivi. Yacha niite hot seat. Kumekuwa na maandamano. Recently maandamano yenye jana hayakufua dafu. Jana nayo hayakufua dafu. Sasa maandamano yalipelekea CS wengine kufutwa kazi na wengine kwa reinstated pale wakarudi kwa kazi na wengine pia wakapata kazi. So hapa Mombasa tulibahatika kupata His Excellence Joho 001. Sawa. Na juzi pale after Joho ameteuliwa. Niliona my brother. Wewe pia ni ndugu yako karibu sana. Captain Nyota. Captain Nyota akapost pale kwa mtandao akasema sasa Joho it's high time uokoe industry ya Mombasa. Yes. Wewe mwazako ni gani? Una feel kama Captain Nyota ako right kusema hivyo ama anafanya makosa akisema hivyo? Unafili kama industry ya Mombasa bila Joho hezi songa ama kufikia sasa industry ya Mombasa imeshuka chini kwa sababu Joho hakuwa kwa mamlaka. Joho so hili walisema lisemwalo lipo eh? Kama alipo laja. So mimi kivyangu tu siwezi kutaja watu fulani lakini kwa kwenye uongozi wa His Excellency Joho 001 watu walienjoy sana maana alikuwa na tamasha mingi sana. Wasanii walifaidi. Isipokuwa kulikuwa na watu ambao wao walifaidi sana wanajua wenyewe lakini kwenye uongozi wake sana hii artist na vitu vingine vidogo vidogo watu wali benefit sana. Sasa alivotoka hiyo vitu vimeshuka. Umeona? Hata kama alikuwa anaita msanii wa wapi lakini pia na wapo walikuwa wanafanya nini? Wanafaidi. Sasa unajua yeye alikuwa anafanya hivyo mara kwa mara. Wasanii wetu hapa Mombasa walikuwa wameanza kuonekana wapi? Hata mimi nimeonekana nimefanya show hapo kwa ajili yeye ndio alikuwa umeona lakini tangu hiyo time sijaonekana tena kwa stage kwa sababu zenye nimewaambia cartels cartels so